Na watu 101 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa COVID baada ya sampuli 3,923 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi sasa kimefikia asilimia 2.6 kutokana na visa hivyo. 95 ni vya wakenya na 6 raia wa kigeni. 54 ni wanaume na 47 ni wanawake. Wagonjwa wawili wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Wakati huo huo, wagonjwa 542 wamepona ugonjwa huo, 432 kutoka utunzi wa nyumbani na 110 kutoka hospitali mbalimbali kote nchini. Jumla ya chanjo ni milioni 12 zimetolewa kote nchini, huku serikali ikitarajia kutoa chanjo milioni 27 ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Jumla ya wagonjwa 455 wamelazwa katika hospitali mbalimbali kote nchini, huku 4,690 wakiwa chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani. Wagonjwa 17 wamelazwa katika wadi za wagonjwa mahututi, huku 3 wakiwa kwenye mitambo ya kuwasaidia kupumua.